Hizi vitu buda wapen, ushaienda revenge ukapigwa. Ushaingia home, ukapata ulihamishwa, ushaishi ndamita kakajipa. Wa, jajajo naaminia siku zote. Aye, aye, yanko, rada, nipatie utat bana, utat, umejisunda bana. Hey, business bana. Hey, kutoka jani mekusa kamba. Aye, umekona ni tres? Rada, rada ni gani kwa ni formation? Usikinko na mpuwazo. Niko anda kuniokolea makiari bana. Hadi rochi ungware. Kesho mapema. Nikiingia mboga hivyo tunadondoka na. Lakini haina mambo ya ni morio wangu nitakujenga kiale bana. Lazima nikujenge ignition bana jo. Eh leo umebambika mbaya. Nasikia fiti bana. Mimi mtakuwa mnanitafuta mnipati. Mimi nakwambia na hama hiyo mtaa bana. Mimi naenda lifi suburbs bana. Imboka yangu hii. Imboka yangu bana inaenda kufunguka, inaenda kutinguka hii bana. Acha nikupeleke na mtara. Unajua unakuwa umelalisha saa zingine ujuangi venye formation iko bana jo. Eh? Nipeleke nayo. Sikiza, kuna kitu inaitwa plug mtaani. Unacheki? Mimi nimetoka hapo hivi kurecord video saa yangu ya 1 minute. Eh? Nikipitia business idea yangu, business hatari. Eh? Sasa kitu nakojea? Nakojea kusikia mimi nimewahi mita 10 bana za kujenga business yangu. Walai. Kitu unafanya, unaenda una record video ya 1 minute ukipitia idea ya biashara yako ama hiyo biashara yako yenye uko na uko naye unekele pale kwa www.plugmtaani.org. Buda, ai kutoka hapo siku unaweza pata mita 10 unawahi mita 10 ro safi. Na ukija namba 2, namba mbili anapata mita 5 na namba 3 anapata 2.5 bana. Usilalishe. Kwenye idea yako ili kuwa gani? Ah, siwezi kupatia idea yangu, unaweza nibia nyota wewe. Fanya aje? Changamuka kwanza. Enda kwanza urecord. Mampoa watajipa bana joka kitinguka. Kakifunguka watajipa. Enda kwanza ukimbile bana jo. Enda urecord videsa wewe. Sio unakuwa na idea fulani hapo ya kuleta makondo sijui za Germany unasema anga unaweza lishana huko maimahio nini? Fanya aje, eh? Hiyo idea yako ya agriculture. Enda upicha idea yako safi. Video ya 1 minute. Yada utakuona shinda tu ukiomba naomba na keja bana. Wewe enda kwanza, enda upicha idea yako. Mavijana tu invest, ndio, wazi. Saizi hii tunaenda kuwekelea. Tutabanja morio, ndio. Kujipa na kama. Wazi. Mayute man mnasikia? Bana jo, kama uko na business idea kali usilalishe bana jo. Record hiyo 1 minute video yako safi ukipitch mboka yako. Wekelea hapo kwa plugmtaani.org bana. Bana jo, kumbuka jo. Plug Mtaani, vijana tu invest.